ilifanya ilimfunza adabu kubwa namna gani? Magic Christ uligeuza jamaa mikono ikawa miguu. Jamaa kuamuka miguu, mikono ni miguu. Gai, kwani mikono yangu imekuwa miguu? Ayaye, miguu mikono ni miguu, miguu ni mikono. Kaye. Jinsa, iko aje? Ah, najua nikuota ninaota. Nikuota ninaota, wacha nilale. Hii ni ndoto. Akalala. Ai. Kuamuka akaona hapana. Tapare mnasamaga kuota hii sio kuota bana. Maya kile magorogi jambara akinuka. Hii ni miguu mpaka inanuka. Punde sipunde manzi. We. Amuka ukakunywa chai. Nitaamuka tu, nitaamuka. Akaambua polisi wako hapa kutuhoji kuhusu venye tulivamiwa. Waambie ninakuja, ninakuja, ninakuja. Sema hiyo sasa. Ni ukuja haraka ama niwaambie wakuje? Ah, ninakuja. Ah, acha niwaambie wakuje. Usiwaambie wakuja hapa. Guys, sasa wameambiwa wakuja hapa na jamaa miguu ni mikono. Anavalisha mimi mikono viatu. Sasa atafanya namna gani? Na anasikia hapa basi watu wanakuja. Kila mikono ishakuwa miguu. Na hataki watu waone. Ooh, hii tabia ya kuchungulia ni mbaya. Wata kutoroka, kufungua mlango aje atoroke. Ndio hawa wamefika. Ooh, sergeant amefika nataka kuwahoji. Kamletea msego banya ngala. Nataka tuhoji huyu jamaa tujue mlivamiwa namna gani. Nataka kuandika statement. Sasa hawa kuingia walistuka. We. We. Ni nini? Eee, ni urako, ni urako, ni ura. Ni mastairo tizi gine noma sana. Nika. Hii, mudu urakiri muhuru muna tuwa hiku kutha wana muno. Tamchawa. Yani huyu mtu sinimubaya sana anaweza kukugoga videdri. Nse. Kabu wa okay. Wewe ogea na yeye muhoji. He? Kono, oe mkono diyo hii. Hii diyo mikono ya kusalimia. Iga. Ni mazoezi. Diko. Okay, nataka kujua wale watu waliwa shambulia. Sijui na sijui. Panya jingle kwa metu. Mtu anakuwaga kama kisirani. Sasa nasema ajui na tulivamiwa tukua na yeye. Oh. Okay. Nilipata habari majangili waliwavamia. Nataka nipa... hakuna, hakuna, hakuna. Iman. Mimi hakuna kitu ninajua bai. Nataka. Ha, wachana na yeye, mimi nitaenda na nyinyi nitaandikisha statement, wachana na hii ngombe. Hapo lele. Haya, sasa afisa alisahau na kofia yake. Edeni, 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 edeni. Elewa anataka waende. Kumbe, amesahau na kofia. We, nimesahau na kofia yangu, acha nirudie. Sasa, kusikia mtu anakuja. 190 degrees. We. And then? We, basi unafanya mazoezi ingine deadly. Hiyo yote ni miguu. Ni miguu. Okay, hata kama hujanisaidia nisalimie ni Eden. Sasa akasahau hii ni mguu, akasahau hii ni mguu akamsalimia na mguu. Cheki maneno. Okay, tuonana siku ingine, Mungu akubariki. Haya. Yaani mguu unanisalimia na yeye. Kwa nini vita haya ndio, hii ni miguu, hii ni miguu. Haya. Yule yako ni de. Wewe unaweza piga watu wengi sana. Mtu. Ai.